na kuta msichana ameanza kunona nona kivurana amefunika, mimi nasema ndio. Si ndio? Juzi nimetembea hapo kwa shaba yangu, nikipita hapo nasikia nge nge nge. Mimi nikajua tumerudi laini. Mlifurahia vile tulipigana na pombe? Lakini rais iko huzuni kubwa sana katika hii mlima Kenya na katika Kenya. Ya kwamba hii pombe imeanza kurudi. Na rais, wewe ulikuwa chairman ya cabinet kupitisha hii pombe hutaki. Na mimi nilikuwa pale. Lakini rais, 1 month ago, a decision seems to have been made without my knowledge and your knowledge. Ya kwamba hii pombe irudi. Zile kampuni zilikuwa zinauza poison. Zote zimepatiwa barua siendelee kutengeneza sumu kuletea watoto wetu. Hapa Nyandarua nimepata ripoti leo vijana wameanza kuonekana kwa mitaro. Ni kweli ama ni uongo? Rais, kama kuna program that your administration has implemented that has made the people of Kenya happy, it is the fight against illicit brews and drugs. Na rais, tunaomba wewe ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kwa mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tuliamuka asubuhi kukuchagua, usikubali maofisa katika serikali yako warudishe pombe haramu kuja kuua watoto wetu. Mimi nataka niseme, mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. And I want to say today, it is immoral, it is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano niulize ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hao wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananitharau. Rais, na kuomba ndugu yangu, my brother, when I'm here, let me address you as my brother. Let it not happen that poison is brought back to this country to kill our children when you are the president of the Republic of Kenya. Na mimi niseme president anang'ang'ana, and he's trying very hard, and I can attest. But we have people in this administration who don't mean well for him and for us. And anybody who can bring back that poison. Sahi bishop amenipigia kutoka Embu. Watoto wako kwa mitaro. Vijana wetu. Na tulikuwa tumengarisha hii area imekaa mzuri. Katiku wadua ito. Yeah? Nimokuwa na joe hii ya shoke. Andie juge. Modu ove orafa hanga kushokia johi goko. Yakora kasi anashitu. Si anashia keiti kona thayu.